Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa komori wa tukufu wa jamalif. Nombe mnyezi mngu ike mjuha ganyu anono hohan zahe robbala alamin. Mnyezi mngu ya hifadhi haina mana mkomori. Ya hifadhi haina shababi mkomori. Ya hifadhi haina mana mshe mkomori. Ya hifadhi o wakomori ontipia hohan zahe robbala alamin. Watukufu wa jamalifu comme d'habitude. Gasi na sujet mbili zilo très important. Na nyinga mjoka ya ni jojo wa rike juwa ndonroa jina ikawo. Uhanza wadu pasheo. Uhanza wadu salise wangu. Uhanza wadu vumba wangu. Che e mahaba ne zenyanzo. Ne edukaso ranikiwa ruonu ya ukaya. Mesaji mrujwa uyamba ye mwenye haelewa. Ye mwenye mesaji harambua. Yode malezi la nikiwa haukaya raili riza la ni wazadze ika wazadze hatu wao wazalwa ni makoko wawanika malezi siraha jadelo nao internet shanga muaminu kaya mzadza tulamu alaikum islamu bako nuria mzadza tulamu ye makati ya kamruwa mararu kajajua telefoni hindi kajawana telefoni hindi kukwa tulamu kajajua internet hindi memde zetele alepoku gajaka uoneha. Avonga joka ya Cyrilio, bonjour mbotozi. Cyrilio, alaikum salam, harusi, tina, titi. Cyrilio, ngarjo urongo avec le respect, haukaya maiti kailaha. Eka urongo hautsovada bu hawonesa kaude mtabasamu, kilplo kilneji heli ya mkomori, mkomori, raulende njema, raulende mbi, woto hunra ma enemi. Fredo ne m'appelle plus jamais, n'importe quoi, va au diable. Otso hunga maenemi wa hwanza wa hanza hau wa huyengi. Haini ujo ufanyi. Watukufu ze suje nilo nizo kum d'habitude, partage le direct. Gamina de suje kum d'habitude, ikawo ye suje ya mwado, mze wa haku. Ikawo mrumbaba, mkomori, ya lola mwane msho haku. Ya mbrenga uja hunu manga, gasina simo asetmo, 6 mois à 7 mois, jusqu'à 8 mois, hamrenge uja hunu manga ha mariage. Yo uya shipali daenae, wa alaikum salam Samira Muhammad Ali. Yo uya shipali daenae. Rango usikia renge mwana mshuatu uo, na wumbaba ya zao wanahahe, o wanahahe ya waloza, o wanahahe waluangu maduhazi, s'il vous plaît partage, wa alaikum salam masori simaheli nami, wa usiko mwana mshuatu ya haja, ya andi sandaru maformasyon, hasi ya bohambali ya hondo lapitali, hende hatli ya mpira zanvu ni ya tizai. Hambie mwana mshu wa ukaya katutsaha katina bezo ya uzaya. Ui mwana Ahmed Jean-Pierre, walaikum salam. Hambie mwana mshu ukaya katina bezo ya uzaya, alijumwa, walaikum salam. Mwana mshuatu uo, ya mrumahe kango ndo hazini yomba lilondani. Ya kanguroho yomba lilondani. Yombo he telefon. Waalaikum salam mama naika, waalaikum salam kolo aima. Yesu je ya bili, mwana mshuatu ikao. Gena mesaji za hae. Zilo anaktualite. Wakati kao hakapturewa. Hamakali mama ya kawiamba. Waalaikum salam Lili Eliasim. Wa alaikum salam umu karim. Ikao ya mwana mshuatu uo hamba makali mamenji. Ikao hendi hata haavue yode suji ya wili. Harongowa banda hambalbala wa TikTok. Hajihungu hamba makali ma. Yendanai ikao wenjo mjini hao kwa mlaumu. Haukaya makali ma. Ikao hendi hata hamba ukaya miuhanzan lewe. Ngeni. Fanya rongo kada. Muhanza lewe ngeni fanya zina. Mwana mshuatu haya rongo wa sur TikTok. Ika wao. Ema kalma yamba. Gamu aminikamu mshenge na usiu. Ngumano. Yeka na kalima tujo joho amba.
Madame Chatou nous regrette. Naïm Goudjitso. Naïm Zazawana. Walekum Salam Madina. Naïm Zazawana Ulona Wana. Goudjitso. Hanza Yatsahe Samaha. Hosonma wa Komori. Ika Wamdungu sur TikTok. Walekum Salam Fatima Ahmada. Wamdungu sur Facebook. Bada Zevidozi Capturewa. Halili Matsoz. Naïm Goudjitso. Naïm Wamboya Ukaya. Madame Mangu Turam. Ntina uparo juhe ya TikTok. Nifanye live ungenu rongowe. Gamandu ntahe samaha o wakomori. Watukufu zesu jendo ni zombili ikawo timambiani zo wana. Karna unji hautala zuzu hatahale. Shanga jo mambiani mahali. So alaikum salam mama Nizar. Ui manama emeri kiatik. C'est pas facile. Walaikum salam Sara Subi. Garinji yao harume suje. Ya he manam shohar. Ikao yojula ledzina la Mathildi la Comorienne le de ledzina et madame Shohatu yakouli rumia TikTok heni ujoka hanza mujojua yende ya mangale TikTok ya mrambuze soraza akoi madame Shemwema madame She wa roho njema oui bonjour kinaza alu mzadze wawana jelikanga joka TikTok ihada ya wanadamu wenje. TikTok isalise wana shohatu. TikTok ungemeto krizi uwa zaza hatu. TikTok ungemeto krizi uwa baba hatu. TikTok ngeri menyao. Walaikum salam agape. Watukufu ngami harume suje mwana mshohangu. Ujula hele dzina la Mathilde la Comorienne. Ikao lo dzina ya lirumiao sur TikTok. Ikao Mathilde la Comorienne. Hahaba makalima. Ikao siyaki ubinadamu. Harekonese, harambua, na ibanda harekonese, nguta hosama hao wa komoronti pia. Wamsami, owaishi makalimekao hayamba, owaishi makalimekao hayarongua, na vano ya rendanai di harekonese, ya rendanai di harambua ya jata hesoma, hanipara mimana mahetiram, hapara mimana mahetiram, njenrongo hosoma wa komor, hauta hasama, makalimamai, ikao hayamba, ikao safemali hoya rejeza, shaga mjorejeza makalima ikao hayamba. Ni makalima yayamba, yanu makalima ikao hakaumana na wanzani wahe, hau hakaumana dena wangundaye. Na singa rambo ka TikToku, walekum isamu Hadija Ali, ikantivala uwinji wa hatu, hau wana umemazababi, wakumori, ikao la pipari yao, kwa tuo na haya, kwa tuo na rugozirisa o, sha wajihanzi TikToku ili haupihabaya. Wajihanzi TikToku ili hautulana zenguo. Wajihanzi TikToku ili haumenyo na shohao. Haukai mwanamu shumende hata ulona usiu. Ya hiasiri TikToku ya nzu ya tuwe zile rohoniha. Mruma wambia ukaya, mwanamu shoha, jikalme, ba zevidozinu gazi kapture wao. Zevidozinu gazi kapture wao, nwanada mkanoavanoa kapture wao, ba ike juwa laumu, shaibidi ikeleso hosoni mwani buwana shohangu. Wakati kao ze kapturi zafanyi wa hosoma na shohatu la pipara na shewenji. Wakapturi wa depi lontan. Alijua ukaya gawado kama rukwamba, tiji kesto verite. Walikum islamu Asia. Oui bonjour Fatima Amada. Se kifemali, le ukaya ngohundo mazababi, ikawe mazababi wawo, wa mazababi nusu ya hao, walona wababa, walona wanasho hao, walona wazaza hao, gwahe yao haruma direkti na wana wanasho hao, mduwa hundu manamshe ngu delire, manamshe ngu wabu makali mamai, olye ya, wale kumisamu kikimaweni, olye ya hufanya namna, e manamshe ula yadaze, gwa mankurajeo. Hama mimi tiramu, tikati haruma live, ya manamshe hatukao, haka hamba makalima hausiu, haka urungu wana hii, tiharme live wila, ilini hunda solisyo, njatua hinabuwe, ehanyo na rasalamu, tisisua hovonsi, ili ntijotaha amani. Nyezi mgu narnike joka na her, ya jainie mazababi walo sil TikTok, walo jue fasili ya shewu, walo jue fasili ya kiubinadamu, walo jue sharafa samru mche. Wanasho hangu mdujo uka na usiu. Wakati kanga rumbo kama na mshenge na usu yoka pre ya jiwe ya ji asasine. Izunga nzijuwao. Ya boho protejuwa na shohatu yongyo favorablu mituramu. Ni proteje mana mshi hana maname. Ni wanilie mana mshira hana maname. Awkanga mjuka ya wanudu wa rizaya. Haini heli wajuka ya narunde namna wa watamporize. Narunde namna wa waani wa hifavi. Yode mani mana mshohatu. Mathilde.
La Comorienne, elle est dans la TikTok. Mathilde la Comorienne, wale kumisam longor ali, haja ya tsahesama ha owa komoroti pia. Ikawe manam shangwe, makali mayaya mba ngurambo ya ukaya, ya lati makali mashubinadam. Ya la makali maikao ya ant. Na kabati nongonje mekambu hajirande kwa ntukaya haka urongwa na iya ungurongo na iyi ili ya tahi sama wa komoro. Katuta sara sama ha omjiwa hedahi ngutaho wa komoro ntipia ya tahi wa komori. Nomjiwa he ya tahi na ye komori njua ni mwani ya ritaga ya tahi sama. Bravo master. Gam amini ya ukaya haina manada muisilamu. Na haini ulo na direkti za wana shohaku. Ika waka usafi ilana. Ika waka urongwa na iyi wangu na wazime. Wangu wazito uwe. Et madame Chouatou Kao, ou Djoula Heledzina la Mathilde, la Comorienne, ou Djoula Yachemez et Arongoe, y'a Djiban Yatsahesama, le Ukaya d'Avoya Djilambo, Ukaya Haronguanaï. Wakatika Rambokoua, l'homme responsable numéro un Gamzambo, ma Wadiaswana ou Miwa Komor. Ikangarboua ou Zepajiza TikTok, m'doua ou non madame Shengena Genahamu, Gena Stress, Gena Problemu, ou le Yambi madame Chola Ukaya, ou madame Chouha. Jikalme da haruma live ikado wa heya gabwanada mwalo prayer wa isheka lima bi wali capture na mkomodi kana uparo na kalima jema lila wao ya capture ngujotunda ele kalima bi kwa na uona rangoma do nikao manamsha kanti gubabu hongo ambo makalima ili hasra isialo nizo oramba kebele mse wei gwanzu ya klawe gwanzu ya njienai hoshida umrelaxe umsulaje wana umehamada si Gwahundla wa watruvo le ku, wabaki harma live, ili wana shohatu wa kensi juma ujisalisi. Wima maniza. Na mzie baulisa. Ganyina wana shohanyo, ganyina wazazahanyo. Na bana problemu wenjwa hema zababi, eka wa kapturo wa manamshorongo na ya kapturo wa TikToku, vala wanada mwadodo na ya harma live, walangwa wa mapartan, haukaya ya madzina haunga heyao. Riju hanza nyuano mimlo TikTok. Ni mazababi mlo TikTok, avec le respect, ya ujona manamshe, habali ya ujufumuo, habali ya usiu, haja TikTok, hadisovumbu waza siriza, hadisovumbu waza ezunguza, hadisovumbu waza, mguna mabe kabu manamshe hano, ompepate lese, na mumsinya ane ya blokewe konti, haheyangurongo msisi, na rimziye, sha winji nga mrema wa makoti, gamduwezo kangani na mijihani, Gamdu wazo kangani na wazazahani. Gamdu wazo ukaya yesharafasha mrumzade wei mzade. Yesharafasha mrumshe mzade. Hakayo wazazahatu wanuandu wa shedu wa rizaya. Wanashu hatu wanudu wa sadu wa zayao. Wanashu hatu wanudu wa santo wa ikoza. Leobu mana mshe. Utikanize problemu za hudene mrumaha. Utikanize problemu za hudene efami. Wamengoye TikToku. Udelira urongowe. Pense au kaya wanikao hamadi mwana mshangu Mathilde la Comorienne yemane ya yenda hata waya pike ya sante uzenroso dabo ya onao e makalma yamba ya yamba TikTok ya capture wa yalo harmo réseaux sociaux ya zunguli yao wakati ko haina mwana damu le dans le réseaux sociaux ya le TikTok ya tsojo kangena mzaza ya tsojo kangena mbaba ya tsojo ka pouvoir mamji ha pouvoir mamraya ha pouvoir ma communauté wo mrikao ya la hasara Hawkaye mani mwana mshuangu Mathilde la Comorienne. Ya jaya tsahasama. Dabo ya resante o ze douleur. Hama kalima ikaw o mai hayamba. Gamjwamba kalima ikaw halamba. Ikaw gam aminu kaya loti kalima la. Sheka mruge na usi umrujua. Mrujua ngushida nyona mru. Mru hajime ni hajisalise. Na bala mru katuwenza. Wakati kaw hamba ukaya. Miwan zanlewe geni. Ntuna ufumbe le kalima la vili. Le kalima lo halamba bende haka ushida na wanyanya hawa nzanwahe. Haini mdu wakamba izwe kaulu ya shinda. Olu ya mdu shida jisubirishe. Ya tabi makalima yao haya deliri hayamba. E makalima yo urisa. E makalima yo ududusa. Yende hati mwana msoto wa jilande konta. Beya ni makalima hini. Paske banu mdu kana usi uharende nai. Gyanzi ya jilande konta. Wanashu hangu na mdu fikiri. Basi wanaumi wa komori. Olu ya mproteje ni suwanzari msaliseni. Si wanaumi wa komori. Olu ya mhifadhi ni suwanzari mmenyeni. Mdu mshe yo umenye haburi hana mdu mme. Gojo hunga wanao meikao walona wangu washe. Hau walona anasho hao. Wajoke manamshe wenge na usiu. E makalima ya yamba unga yambu, ungu yambu hausiu. Hau kange depanse. Olio ya umzia. Cha wahimi gwa mankurajeo. Garambiwa na nyanyasi. Wanama wale TikTok. Wanao memlo TikTok. Yeko morige mangali yaoni. Wanadamu pia gwa mangali yaoni. Ganyima responsable. Nizu anasho hatu wafanya o. Leo mdu kujwa mbokasha uwede ya jaya heya.
Yabangurongo, bonjour City Hassan. Olia Jaya Jiheza. Hajiheza Shabwa wem soulage. Unga makalima umabiye. Unga makalima umsoulage umrelaxe. Mabibu manam shahaya okayamba. Iba nous inkinizatu mintsumanewani. Vansu wanadamu. Siti zinyama. Gabo makalima ibu yambishi hao. E makalima obana gambishi hao ngaramplio desi ya nao. Garelemi ya nao makoti. Mugonti manam shahaya haya bala gejuma bawi. Alaykum salam marimadi. Manam shahaya onge sur TikTok. Gabo makalima menju oliyamba subhanallah. Astafrullah masur. Jikalme bu masur bu masur. Nguna upene shari. Zero ani zero glement de compte za ujardo vumbula na madzina tsijar ma TikTok au kaya TikTok fundi jibilu hamba ula mana wadajale ge verifio ka TikTok mana wadajale ba ka TikTok wana shohatu ikanga wana usuna banu mlumshe mlumshe numba ingun titu pande wa he esprit mlumshe ujo demoralizera mlumshe ujo menye akili mlumshe ujo na mdojo kama mlumshe ngojo ujo mfanye maesha yahai, umregeze maisha yahai, umfanye tout ce qu'il faut. Sho wakati wa mrenda mbinzima ya ujuhamba kuja pabo nifanyia. Ya bonga joka mrumishe ya udesespire ya. Harak, mrumishe ya uankili yahai. Ya ujua, irende haya manam titi. Hajirende na hii wakati kaunge na wana. Mtidoze kasiparu haba hadisi vano. Ya manamshe. Ui manama mwangu hajibaisu alihidu wana ume. Hakuwa na ume gwa ncharize wo. Uwa na ume. Tiheyari madirekti. Banda timotari madirekti. Wababa hai tulamo inarektari. Walas kaza na relaxe mwana misha tulongonai. Gabu mwana mishi wu hazaya wana. Watimizi wane watanu. Haringi mwana mme ujahunu. E mwana mme uha mkawa mpayo semeni. Hajuha hatawa. E mwana mishi. Hazila yarende mwana mme hata mdeplase ujahunu faransa. Yoti yambe hadisi yu. Gamwesheli yao pia. E mwana mishi waka uduyenshi malanu kwamba tura. Hezebe mwana meyamrenda, harengeja veli na sumu hajiu hali, hajiwa zaukaya, wajula hasara doa na wajuko kama yatima. Yemru mwela mtula hendeza, ikawbidi ajirelaxi, hindi banda kaza na sugida. Nabikama na mshe, numba mrumshe, yankili yahe, hawiye fikira yahe, ya ujua hajituru kuhajirende nai. Waha kanza ya jangamizi ya jiwe, hasibabu mrumme ya mrenga nabo, na magali mdikawi ya riga mrumme. Ya mdeplase, huweda mahalani, ya tuweze malizahe, neze maliza huwana, ya mrenge hula, hata wasuli hunu faransa, akede inaye, nempa mfumo, ya juhe ya une mrumme hanzi ya barua, ya mbedezole nga mwendo zangu, hauka wana kaumanza mrajina, uwe nsuhuta, na ule mwanamisha tuweze maliza, ya mwanamisha olia ya upansa ya ukaya, ihanredezinu, nyezi mbugu jomliva, gamina wana, haturuko wana, hadi wazo wana, hajilisisumu, shami nyezi mbugu wa muifadhi, banda kajafu. Izo liza babanu gamuze shele yao. Ya bunu kwaza mabia nivira mwepo yu. Ni wanaume mlo TikTok. Ganyina wazaza hanyu. Ganyina wanashwa hanyu. Ganyina wanguashe. Ye mwanamisho ujweda hata hababa ya hajuhamu haja TikTok ngura uo. Gwabu makalima. Narimrelaxe. Narimnike konsei. Narimwelezi. Haukanyu wakomori. Ni wanzaze direkti za mabaya. Ni wanzaze direkti za upulivusheu. Ni wanzaze direkti za usalisiana. Gojo da TikTok ou hundre message ou andu kawa de zanao. Gojo hundre da mungo wedge. 1000 personnes, 2000 personnes gwa suivre direct la. Parce que mwa de zanao. Parce que mwa tula nao zenguo. Chao heyar ma direct. Gwa nuku andu conseil. Ikanga sinama fundi wanji. Wale sur TikTok. Wasome sa wa Kur'ani. Wato ma aigo. Kam na hundre hata mru mzima. Gamjo hundre gwa dungo nwa nwishirin. Wakomori. Nari tapilie ze fadhuila. Nari hundre namna ya wankezana. Ilil tsedera ngamiyaru jula hasara. Hei wanetu do mwela jesizani. Ni wanadamu loba anu kilpilo kilneji. Gajudo ufa mzima ha mzima. Karna kwa baki armedu ni ainu hata dahari. Yedi mani mwana mshohatu. Ika Matilde la Komoriena. Gamre jezo. Ya ujokanza mwane ujuda mwane sur TikTok. Hajaya tsahe sama. Usome kominote. Kamili ashkomor. Rualoi hokomor. Rualoi hunu faransa. Ika uhamba makalima. Mai. Hakana usiu. Harabiha. Hamba makalima maingu ujua tsahe samaha. Haukangu rambo ya ukaya. Izo ya hamba kajakao bidi yambi. Walekumusam Laila Mariama.
Izuye hambe geze kwa bidi yambi. Harambwa ka hende toro. Harambwa ka jipwa sheo. Harambwa ka puentia he sheo. Gujata he samahabanu. Hosomwa kumoronti pia. Ya unesia ukaya. Izuye afanya. Gujitso. Guregrete. Na ngombo mnyezi mgu. Ya tiparo juwezi fanya tena. Ya tiparo heya sur TikToku. Hamba makali matunda yo. Na unika konsei. Uwanawashi hamandaye. Uwede mwana mshuwa hangu do unambi. Matilde la Komoriena. Sur TikTok. Ledina Matilde la Komoriena. Baturam. Ngongole ya unisaishe sama. Ulongozo wana washi wa Komor wale sur TikTok ya ukami Mathilde la Komorienne. Je regrette ce que je dis gamjitso makalima na hamba na mi gamjitso gamanzo Komorin sami shaga mwambi ya ukaya botura wambi wana washi hamadami yojokana usiu s'il s'agit couple s'il s'agit manzani ya ti oze haya sur TikTok ya bengurongo bwana wale TikTok kwa tu conseille wangu wale TikTok kwa tu nikondo conseil botulam fanya namna mwambiwa na Sheikh Hamadami ukahewe ni Mathilde la Comorienne oui Veronica ni Mathilde de la Comorienne si jinasa tulongwa makalima hausiu na kaushitana dami na wanama tijundu saba makalima mai wa komorongo lanio gamjunsa hesama ni longozo wa komoronti pia ya ukano wana Sheikh Hamadami watsinjia ma rezo sosio wabengwa jisaliseo mgati ya ma rezo sosio hajifanya roglement de compte wo Mathilde la Comorienne. Bravo ma soeur, longue vie à toi. Rihusami ingam amin kuwa na demu wali wapo pia na mkaze komantel mwabe rihusami hibu mwana mshohatu s'il vous plaît ni wandukangam nidungao na mkaze komantel mwabe kari husami hibu mwana mshohatu nyezi mgu uja uhifadhu ya hunike usitilivu ulelo wana haukaya mruja kamruha nasiha mruka nasiha kadwabili mruta hatauba utahe tauba mnyezi mgu wa husamihi wa kumuli wa husamihi heri husamihi rambi wa kumuli ya ukaya kabati mgu ulendu kosa hau harende nai ya tuta hasama masha Allah ze komateri nga zijao wanadamu wa husamihi bu manamsho hangu haukaya haini manadamu ya fanya kosa ya jironde kontika fanya kosa ya tahasama ha wa mnyezi mgu wa msamihi girambu wanadamu ruhusamihi bu manamsho hangu Mathilde ruhusamihi bu manamsho hangu Mathilde ruhambi ya ukaya hurekonese eroel nguna jaluwa nguwa jina, walekunese ze error, nguna jaluwa nguwa jina, wanjiankili, walawe TikToku, yojuhe ya TikToku, ya tsabe makali matunata mradi, ya tsabe makali matunata, ya tunata maana, ni wanaume wale TikToku, walulua ya ukaya, ekakar jasiti wanasho hatu. Masha Allah, Mbappe Benzema hamba hauswami, wanasho hatu waluba nupia wamba wahuswami, wajadzu wakumori waluba nupia wamba wahuswami, juanza nambi wanaume wakumori, mlo TikTok ntu mlongo zani nai gamlongo avec le cœur haukami mwanamme njojua nike hamada nyi ndwamba ngo sohamba gamambiwa na mlo TikTok na mkerad heni uliona mrumshe uliona mwanamshohahe uliona mzadzaha na mjie iman yojoka TikTok haone mwanamshohahe haheya yanzu ya beza siriza na msiso bonti na mumkupe live na limsinyale telefoni na lifanye tu pour toi tari sinyale live ila ikupewa hauri mwabe makani wakabu mwanamshoha wenji na wenji wajabani wakaurongo wa wakapture wa wapewa sur Facebook kwa YouTube kwa zunguli yao kwa haruma ze rezo soso kwa zunguli yao bebu mwana msho hangu zia ria mnyezi mungu bema na Mathilde ya jaya rekonesi ya tasama dabo ya kanti ya juo nao na mangali wanadamu ika wakapturewa kwa tungo ude ziwa na kumanterimbi nguna rupwene shari iwanuarendo alaikum salama soro mama Nadia nguna rupwene shari nipanu wanasu wanuarende iwanu wajuhamu van TikTok waida jale iwanu wanukwatu na kazo ulisa yanu makali mahiri sabu wanaume wala wanaume walu haruma ye wabakidone mwanamshola waone mwanamshola atungu hamba makali mamai ya tungu ujitua zenguo olio ya umambia karanti olio umambia kazia shu wanaume walu balangu wabalangu atungu mreme ya koti na uteha garuma biyao ninyu wanaume mlo TikTok la pipari ya hani ikaka mtuni kwa nasho haku konsei matahanam na wanasho haku mnye zingwe wavukisha mbaki boom mwana ma amiri mali yo ujuheza mwana mshohaka haruma rezo sosyo ya TikTok ya mwana mshohaka tujumu haba makali mamali kanomba ni nafasi kanomba ni nafasi sil saji makalima sil saji afrontoma haukaya haini mdulona mdumshe ulona wana ulona mzadze ibidia ile ukaya izo kazirendo garduri mabieni ni wanaume mlo TikTok na mjie imani na sentiment le joka wandu wana shohak le joka wandu wana shohak
C'est comme ça que j'aime parler. Je suis un homme, je ne suis pas une femme. Je ne peux pas bouder dans le live. Je vais parler à haute voix. Yo djuka ou ka konta ke konta ou tsujuka konta ou djou la orme live. Aukaya, gamfikru kaya, mzem lazir ou djom kini shaka va hadon lunga. Chouani lunga ou de pilote ou djou katura mi urongo haku. L'importance, même si gourongo haku shaka na oudeya. Kana urongo zamlunai. Kana ou pawandu seo. Yemi mi urongo haku nsoudeya wang. Nuarongo hambabi wadeya. Ouarongo hambabi wadeya. Tula mungurongo haku katsudeya. Yode mana rambia wa tukufu. Wanyanyasi mlo TikTok. Na mwelewe binadamu no unanya. Na mwelewe fasili ya sitara. Na sitiru wanasho haku. Na rankadru wanasho haku. Na rikose wanasho haku. Wanasho hangu wa komori. Mlo dans le réseau social sur TikTok. Ika wa mkapture wa wenji wa hani. Gamjoka ya gamjitsao. Gamjoka ya bahade mrambo ka se pa normal. Oui, Zani Yusuf, bonjour. Nyezi mgu na mregeze ni zela ubo anasho hangu. Mwelewa ubi inadamu. Mwelewa fasila wana haya. Msikino wa zaza hatu. Ukaya mzaze mwenyu zaya mana. Ujo isheke mana haye. Hahe yangu irabiho. Gwabu makani matu ya ki ubi inadamu. Nguvumbuwe ezi ungo zahe. Nguvumbuwe za siri zahe. Umzaze mdu ya juka kwa tranquilo. Wazazatu wanji kwa juru mani avese. Wazazatu wanji kwa asodu wana umahanyu. Na mangali mwanamso ujo hiyar marezo sosyo. Yambi makali mama, ye mwanamahe ngujoka yaje. Ni mwana, ula mwanamso tiramu. Mi tiramu tishe mwanamso angwa mama makali mama inga mjoka kayaje. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Nyimlo TikTok. Eseye mkiwa nadamu. Gabo zinji, gabo zedara sazema fundi watu wazifanya uyabo. Fundi bashirunu wasaya. Gabo zedara sazambishi hau yabo. Gabo zelongo zinji zambisha sur TikTok. Owenji nguwa hundra omana sur TikTok. Owenji nguwa hundra faida sur TikTok. Sauf nous les Comoriens. On est là pour nous salir. C'est pas normal. Manamche. Le djouaka manamche omenyeha. Manamche aussi djiniha. Yodemani manamche hango. Yaniruma. Mituram. Katuram. Edansayche samaha. Osomo wa Komori. Bema kalima nayamba. Yalati makalima hango. Mikafana nanayo. Gamtsa ho samaha. Hauka wa Komori wa djigwan lanyo. Hema kalima nayamba. Yodemani anjabaka manamche hango. Matilde la Komorienne. Langue vie à toi. Nyezimbujo uhifadhi la oru wanyanyu. Rao ni ikaw makaushidana. Makaudezana. Nyezimbwa mhifadhini. Mwelewe ya ukaya. Owalo haruma e rezo sosyo. La plupart ya TikTok. Wa ujibiwa. Wadona mwanadamu yotuhaze nguo na udezana. Yodi mana ujumabia ni buwa tukovu. Mwanamsho hangu. Nyezi mgu ujomnikani usubirifu. Nyezi mga mnikeni sitar. Nyezi mga nikuwa na umeoleti sur TikTok. Wajokaya nidu anasho hatu. Wajokaya nidu wazaza hatu. Mwanamsho hangu sido mgazali wadzimade inaye. Mwanamme ikangu ujuba live sur TikTok. Uheze mwanamsho ya kenti juma ujisijini. Juma ujide ya dojo ukaya. Eka ulade mwanamsho hao. Mundi ya TikTok huone mwanamsho hahongerma live. Gurungu makalima mai. Ngujuka ya jibu mwanamme. Shababi ikawu hubu wa TikTok. Uheza mwanamsho nge jumuhaba makalima ikawu ya tsubi nadamu. Yeka ulade mwanamsho haho. Waalaikum salam azir Sabrina. Hurambu wake mwanamsho haho. Botura. Kunji ya TikTok wa ishezo mwanamsho haho yamba. Hujuka ya je. Ni wanadamu ikonga ni harmaze live za kapturewa. Wanashu hatu walo juma ujisalise. Na ujitwa zenguo. Yeka itoka. Ulade mwanamsho haho hujoka ya je. Iki mwanamsho hamba ukaya mihwanza jau. Ye hindi ni hangi ya ujisa. Hindi ni hangi ya ujiba. Ni mihwanza nilewe. Ngi wakati yoni inifanye. Ye mwanamme ya juwishi ima kalima ya. Merci beaucoup. Masuri Muhammad Al-Fata. Ujuishi ima kalima ya. Hajoka ya je. Su alati muzisa ninyo anaume okomo. Su alati muzisa ninyo anaume mle TikTok. Eya joka mzima harumani wanaume. Ikao nyuka TikTok. Nyufanya ze direct. Mzima harumu anasho hanyu. Wahi haruma TikTok. Zawalonwa jina. Huparoki mwanamsho hongi nge TikTok. Ungu delil. Gwabu makani matsomem. Hunjia huishia. Hujoka ya jena rambe realite. Hujojona nai. Hujojona kahusijiniha. Hujona kahapualida husheo. Mwanamsho hu hajimenye. Hapuwe mjisheo. Hapuwe sharafasha hesheo. Mbuna doji kume ya rangu. Giyo engala hongwa jina. S'il s'agit de ta sœur, wana shohangu. Gamombo mnyezi mungu, wana shohangu mlo dans le Facebook, mpartage vidéo, nana nyono mpartage, mnyezi mungu adjali wana shohangu wale TikTok, heni ujoko heyabala ya hebala hasitara, heni ujoko heyabala ya juwe ya video ya lunga o,
Henu jo heya bala wabu makali mamai wanru wa msinyale direct. Henu jo heya bala wangu garambao na mkaptire. Bala anlaka wajo ufanya jia Matilde la Comorienne. Matilde la Comorienne banda hajitso hajaya tahe samaha. Dabu ya unayakapture wa ya luhar mwerezo sosyo ya zungulia. Dabu ya luhar mwerezo sosyo ya zungulia. E kabala gaja kapture wa jumkinishi hayati jirande kont. Shema na ya jirande kont dabu ya kapture wa. Nzemla zinru, gan, s'il vous plaît mtukuf. Gamjo hutoa harme pazi hangu duhenda. Hakawede mwanadamu mzima. Wahamba ukaya. Hahambe realite. Karja msamihi subhanallah. Nzemlazim. Yode profili ya. Gwambo kuja msamihi behanda verite. Verite ngoje pruvenda. Humrenge. Uparuka dunaye. Haparuka mraho. Yanatif. Ibanisu wanadamu hindri. Manada mungu tsaho sama huda bakar jam sami hiba habe verite. Gejom kinishana be verite. Même si je mimuizi. Hao tifanya nai. Saba rangule wensina uhiba. Rangule wensina unjiyarma utafu. Ya wensina duran sami hilo. Nisi mungu naponesha rusho wanada mwaluna magaya harmwezi esprit. Gabu wanada mwaluna magaya harmwezi tswa. Harmwezi servo. Wanumu ani. Wanovre diri suwa ani. Suwa nada muji tswa. Si on a des mouti, on a souhank, longue vie à vous. Niezimgou Jomi Fabun, Niezimgou Amnikeni Sitar, Niezimgar Djaïlie, Izurambao, Ziken Sarmaz Esprit Zahak, Owen Joahi Mazababi, Wale sur TikTok, Wale Oyaukaya, et Kakadja Sitiro en a souhank, Owa Jenis de Jowa Sitir. Et Kakadja Sitiro en a souhank, et Magadla de Jowa Sitir. Oui, bonjour. Et quand il y a des gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Bonjour, Mama Sulaim. Watoukouf. Il y a des messages, il y a des images. Il y a des gens qui ont été en train de se faire de la Comorienne. Ils reconnaissent que nous avons été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de ili wajua uvuka, mnyezi mga pwene shari, shaho wanao meikao, mguwa jibuwa mguwa ukonta, wadono wana shohao, wamba makali mamai, na delirimbi, ili mnyezi mgu ya wanike nungo ikao, hau mnyezi mgu ya wakusudi yembi, karna kusudi wana shohatumbi, shado wambila zedua, mnyezi mgu na msitirini, ya rinike sitara, haini ya tuhi harumarezo sosyo, ya jisalise, mnyezi mgu ya jailie, watiparo johea, ilike masolider, ilike wanada mwadojo kondo wana shohatu, ilike wanada mwadojo kondo wa zazahatu, ruwasitil, beka gaji wa sitil, ye mjenisi da juwa sitil. Watukufu, yode mesaji ya mwadu ya mwana mshangu Matildi, ye mesaji ya huwa kumaruwa ishia. Wahusami hina inu tujua hamba gaja huswami huwati mdulo na roho. Au kasonti pianga sinaze eroer. Kabati mdutona eroer. Kabati mdutona ambi. Sonti pia hani mdugeneze mbizahe. Kabati mkumarutona eroer. Hunduniani. Ye mdutona eroer mzima basi mkume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shasonti pianga sinaze eroer. Mwane mshuhangu. Husami hilo. Nwa kumor. Gwajoli wa huswami nadu wanjima gwajoli huombelea. Insha Allah. Mnyezi mngu ya hurenge zero. Ulelo wana. Uke tranquille. Wanashwa nwajina wa shenkeze wa dunge. Waone ya ukaya. Vomie. Mimi. Mzemla zinru dezole. Gamubloke baike kuturongwa na isha. Enda wa suive iho. Kanabarak. Paske mru hamanda we. Mru mdu hazi hamanda we. Ikao apepre je sais pas quoi. Gokonza budwaba makalima shibatani. Na voka erol nga wenizo. Va là-bas. Watukufu ngarenda wa harma e message ya bili. Nyezi mwezamando radio ya message ya bili. Merci beaucoup. Ni wana shohak. Na do encourager na hanjema. Do reconnaissez ces erreurs. Rutsa hatauba. Yudi mani mwana mshohak. Ya juha ya shemeza. Ya una ya ukayenga mdazun rende. Saba makalima tubidi. Saba makalima mai. Vomye ni heye nsahet. Samaha hakuwa kumuru wazio ni wanlaani. Heli wakumuru wa hulani harma makali mamai. Kwa joo huwa mbeladuwa harma mesajinu banda hule konese utasama. Watu kufungarda harma e mesaji abili. E mesaji abili ilunga wana mungu.
Aukani gam jondo kuzem jomba tsoi. Wakati kau yemrum shahe wemrum shekao umrespekte umadzo. Ekem jomba weika jailewa. Emanam sha wongu joro hondani honaika rohondani wem jomba go jenjaru ma problem. Wakomori wa imbaba uye shipari. Ikawo imbaba hauka hajoshida za yemrum shahe. Wimbaba ikawo halola manamshi. Krowen. Kajalula manamshe mkomoro madoni. She mrumshe ya zao wanadena we manamshe Krowen irenyonezi. Nabanuka hulola Krowen. Haulola muhindi. Hulola wa mjini haukomori yofarudhi haukaya o wanaujo wazayaru mamasiwa. Waudo wajuja wa husitiri maulu. Imbaba wai halula manamshe Krowen. Ikawo hazao wanadena ye. Hamanane mrumshe hola. Hasihi komori hende halula manamshe Komor, Mgwamararu, Ikawo, Ngena, 25 ans. Comme ça. Banda yende hamlele manam shatu wala. Wafanya mariage. Nabana uziro mwanasho hangu. Mnege manga mwituho hitwa ni. Mrugwa nzu yale mbandu ikawo kejakao bidi yale s'il vous plaît. Na mkera avi. Daharu makuple ilo très important. Di mahaba na sentiment. Chekanga mazone de ulaya, l'importance c'est que tu sois d'un mahona. Go respecte un machin de mahodo le méchant. Chona sohang, vaut mieux wan zem rika ou go manzo ha mahaba et wan zem mahaba. Rahana ou dunge manga ou kanga mazone de manga. Et manam chatwola, halolani manam membaba, au kawumba bahai. A jumzaya 3 fois, 4 fois. Hamlola, ou la komor, assis avant de faire un mariage ambassade. Mbaba hajaza ya mwanamsho haku hakubalwe visa. Banda hajwe mwanamsho na hamdula ula komori. Yeke mbaba hasihi komori. Gajaparu mambia. Yengu hadisi leo na doa ma telefoni. Jame gajaparu mdemande. Eya huparando gajaparu muzisa. Gajaparu msasanya. Shani huenda hula. Mwende mjire de majanti. Ni waziwa haku. Nana ni mazababi hula komori. Mrengu wanwasha hanyu wajahu nufaransa. Njamu watimbiambi na kufuru. Na dola oso juma wasijini bada msamu wa bala ujahunu maanga. Na hula komo likaudu wadiyo nika mdu waone sa ze grief. Nyuzi ha ze grief. Mwana mshuatu wala hajahunu faranta. Na nda hawasuli hunu faranta mwana mshuatu. Hajaka anguyeshi dene mdu mshahi. Dejangwa wana setuma awituma. Rangu mwana mshuatu ya wasuli. Setuma awituma. Hakana telefoni normal ya android. Emrume hamboho wakati kwa mwana mshuatu. Hamwambia ntuta haudu hadisi daona wangu, messenger. Ntuta haudu hadisi daona wangu, ama rezo sosyo. Uwamungu mse ulona mzadze ulona fami. Ikawe fami ya hepi yangu wa komori. Mimi njajo hungaru kukanja para mzadze hangu, messenger hau whatsappu naona maki ramuza suraya. No mwishi ya mika kinaya, miukinaya shade kati moneze suraza. Miukinaya. Hambuhe telefoni. Wede mungu mehakubali. Bada hambuwe telefoni kwa jafanya, mempa yuseme na raguma na mshihaja, hambali ya hende ya plani shezamvu. Habale mrumisha, mwabe mrumisha hukaya, mimi raha ntuwa nzanzaya, mwabe mrumisha kaka tuwa nzanzaya. Limbaba, habale mrumisha uhende hatu ya mpira zamvu. Bada hende hatu ya mpira, ye kanguroho yombwe mna telefoni mna gadget, hamnika mna telefoni gadget wa alo, wa buton. Bahim na telefoni wa buto ole ke mrume gondu hazini ya mrume ya umrenga. Ya wonga wanda joba yewe hindi. Yezi hupasa nywene de mwje nini. Gamjihutu ka unu binedemu. Gamjihutu ka indi hili wanashwa kwa bidwa vive. Kezi hupasa. Zini pasa kwa undu wanashwa hangu. Njazali wana mwanamshwa hangu. Matula muka jaza mwanamshe. Ya wonyo wanashwa kumod. Nyo wanashwa hangu pea. Nadikado ujuka mrumisha hangu. Ujuka mdumisha hangu, ungu ujuka mzadza hangu. Yake mdumisha hangu, yake mwanamisha hangu. Nyimlabu nyoti pia nywanasho hangu, nane wazadza hangu. Yombu hem na telefoni, hendi zahe. Yombu hem na gadget, hendi zahe. Deja haruma seku masimu wabu watukufu. Yembebe haavuo sumwe mdumisha heukaya, ntina ukuna uparojoza heuka mintu anzanzaye. Damina we. Na mangali mwanamishi hamanduo. Jweni, ulona 25 ans, ya lulani mgatimizi. 56 ans, 57 ans. 57 ans. Yambali ya uja unu manga. Yamtortureo, nguroho. Yambali lodani. Wawye shipari.
yamba ni londa ni ngodo hazini yambohem na telefoni harenge fixi hayi bloke que tu fonctionne yabo manam songe shiri yado anga la tele kana ujua ya roho bonsi ya ketido na wangu kana ujua ya roho nziani kana ujua indi afanye course pendant 7 magando la tsai wutmo et manam sho jusqu'à maintenant ngondani yabo et manam sho wangu sufre. Et madame Shewangu Tabihu. Et mdume hama biya kunao nsina paru zayada minawe. Wala kutina drop to mpira uo. Na mangali madame Shewangu hajujo yaka we mbebe we ndeza. Haukai hasawa sulimanga. Hajujo wafanyi jono wajina. Shangone yaukai botira. Wede mdume yandega uja hunu manga. Nsuhanza ni mvunze muo. Shafanya urongo we. Beka urongowa. Laalaka. Gujwe leo. Et madame Shewangu hajujo wani kemru eni mewahe mruma. Chaque tu John me rahem ruma he par cœur. Hay clear har mam na gadget chem na gadget ruma yo bala he deza. E manam shi ka uneleza je. E manam shi ka uneleza. Banda yim rumme ha kadena yabo hakum sharani ha kawyela har ngem na telefona he hani para wakati ka har ngem telefoni ya tulam sur YouTube. Banda mi to we numero hangu wa ndo participe. Hani para hani leza pia. Kajawahi ya kupe. Ye mlumeha la omsha nani. Hamambia ye telefoni kiyo da honga miniyo. Ye hupara ndo manja para mdo nike telefoni. Ambo he telefoni. Ye mna gadjeti. Eske izo nizubu majingu. Majo hanzari chido zamba zembi zuhungwa na shu hapa rumetinu. Mwana mshi hamadu mbabo tuna gamanzo mlumangu ya change. Gamanzo mlumangu ya change. Gamanzu mrumangu ya ziye. Gamanzu mrumangu ya ele ukaya ngamijoni gamina bezwezae. Gamanzu mrumangu ya ele ukaya mimi manamshe bidian respecte. Shanyu wanasho haku. Wandu wamewajawa mlulaoni. Iho komori. Gwajua wadzihize grifu. Je t'aime. Hahubala mwende retaji. Mwende msterehi. Hahubala mwende nasibu. Mwende mnumbachai. Hahubala mwende lemoroni. Mwende mjibiwa. Na wala huja hunu faransa. Guju hahutliandani. Ahu deranje, ahu simbua, ahu tibiambi, ahu redeze kufuru. Za duniani, kuduambe uka ezinda zizinu. Garu hambiobo mbeba wewe. Emru msha hongu hanzo. Uomo tuwa mtiti nga wena 57 ans. Emru msha hongu na 25 ans. Na engu hanzo. Guhu respecte. Kajaka ujanabia ili amane nawe. Haka ujanabia ushanje. Mrumshe tsesklavu, mrumshe bidi anziwa, mrumshe bidi avenzewa, mrumshe bidi atukuziwa, anzize mrumsha, haba tulamu, izo mruma hongi yaka unifanya komori njaka uhisi. Ula kajaparo nuzi sa telefoni, ula kajaparo nuzi sa wando ya hupara, rija hunu hanimete, hanikliandani, hanibalilia, yekangondo hazini ngunirangimu na telefoni mna gadjeti ya dezae, hata haja ya boyo untabisha honika, ye mzadzangu kamu mwishioje, ye mzadzangu kamu ani, hede hati mrumahi kamungu mausiku, haukaya kajamfanya abonoma, chayo pisi alika, ye mrumahi yom huli yamba kredi ya 5 euro, para mama hahu ya latif, kredi ya 5 euro yungu joshita ya runguze mzadzae, Nabo messenger ngiyo yabo WhatsApp ngiyo yabo imo ngiyo yabo gujojo ya hadis tena mzaza une mzaza he yekangu paru mzaza hu na credo wo kansi yabo ili atujo denere ili atujo mbere ya ditene verete anafunyika mbona ukaya wanga umehamanda wan yewe hing ni majindo ni makalboshi ni mjudo mbewe hing zihusu gamisure kabo na rongowa emana mshogo jo kasulaje. Et mon âme sang gujoka bien soulagé. Et le roya hinga ijoubua. Gujoba alhamdulillah. Ça se pourrait me manger à changer. Ça se pourrait me manger à élever. Garo hambi bon baba wewe. Et mon âme sang ou gujomza ya plusieurs fois. Gujomza ya plusieurs fois. Katsuhu trompe. Katsuhu rendanai. Katsuhu tibiambi. Katsina kufuri la hurendao. Mbulie ya zaye. Inda mto wampira uo. Bukariboshi. Inda wamto wampira. Uy mwanadamu ya lahitima. Uwana wawazaya kuja wazaya. Na mkomori. Humzaya na uwaza na remionezi. Ikaubidi ubeze ushangirie yabo. Yemrumsha ho mkomori. Wamrenga ya haja. Ikaubidi umjaze wana.
njaze wana ya huzaliyo wana hao. Baye mwanamme ujouza ya ne mzungu. Uwati sawa ni mwanamshe mkomori ya zane mzungu. Mwanamshe mkomori ya jouza ya ne mzungu. Uwana hao, uwana wao kwa jokele mtiza mzadzi. Mzadzi kujua bala uneza. Mwanamshe mkomori ujouza ya ne gagla. Ye gagla kana ujua nangu wana. Mzadzi de mwini wana. Ya huwa wabushunga ipas. Uwana hao wawazaya. Uwazaya na renyonez. Kroel. Uwayo umrenge komori mjazize wana ya huzali wana shiwaho. Ya huzali wajuka husitiri. Ya huzali wajuka humbila zenua. Ya huzali wajuka wani wajuka hamba. Wajuka humbala honda komori. Reka wajuka humbala kiesi. Hawaji wa uzihe. Shahumrega humuhansi kakutina bezu ya uzaya. Lune ni kalima mabia. Paske harindi ya esklavu dani ya. No minti na bezu ya uzaya. Antuka tuto mpira uo. Yangu jo utowa joke karoha. Badika na utowa. Hawkaya humuhansi ndani. Humbali lahu dani. Katina masuli ya netoka yonti. Gano hambia bumbeba wewe. Ye adresi ngari juwa o. Garjo juwa ripwe wangu wajiabu wajua hurambu wa hujue. Ye adresi dejanga minio. Nyezi muna ponesha risha wanede muhameda wanu. Watu natamba nukwamba ubiledamu. Huture nga mwana wangu. Mwanesho hangu gani komori mbeba iha. Sevule gama zo mjimanga. Shimanga inuna mwifikiri. Mbuna tijie shokso nzayale. Mbwane wa shewenji walufana nsavano wa subise otambu. Wane wa shewenji walufana nsavano wa subise otambu. Gamto jololo bati eberji wata gamtabishiwa. Hedi hadungu kalboshi. Nende limrede nai. Oui, Dani Majidu alaikum salamu atukur. Eku wana shuhatu kardia wanza kwa na wanzi wana wadwajina. Eke kardia wa respecte kwa na respecte wana wadwajina. Eke gaja watukuza kwa na utukuza na nalwajina. Gani yapo kamtushi na mabuwa ze bush. Ze hanyo zahan. Tuna mungu wanoneze ni gamtuki wao. Gamsikiti hao. Njomba hamando iwo binadamu. Ui manama avuka yudi abidi. Yudi abidi wallah. Ni rengi adresi ni ke manama avuka yudi ya mrengi. Shaika wende gujuda mrege jine ya mtuna antlala kila mbalilia. Galanzo solution. Ye famia ha. Wajue. Watae solution. Warumu mji. Wendi watu mana uo. Wanda ni uo. Bawombada mwomjini. Mji wangu kawe mrumdu hazi. Gujuka na ngoma ya upatu. Gujuka na ngoma ya ujufumuo. Ngoma tine heli ilo. Gasi harma mondi do moderna. Mondi de teknoloji. Hani mluge na droa rumye internet. Hani mluge na droa kane telefone ake libu. Zibe ki mluwa respecte mlumshene mlumme. Wanluwa nzane hau kweli. Wanluwa benzane hau kweli. Shahumlu chumete mluwa mprizo. Rikema gasile zane 70. Ye mfaransa kari ya kari sasanya. Ye mfaransa kari meti me esklavo. Sa vedir kwa sa. Wanesho hangu na mjue isho mjoka hula. Mluna jue mlumro mrengao. Buwana umalo unu faransa hojai hojile da majanti. Omrega nuja huno msindi ya nimbi. Omrega nuja huno mfanya ni masakri. Omrega nuja huno kwa mfikiriani. Na hula nguju jalote ha. Na rede nasi brandera nembaji. Na rede lomoroni redera nembahinglu. Na rede lezarkada. Na rede jau. Moja huno watu waze grifu. Waliso msindi ya nimbi. Na wombada ya tujopari sa mlomara luharumetini ya mlula. Kajajo huno la moto huni ya manzi. Shabanda wa baba wa uhunu kwa tsunga watoto wa titi wa walola. Na uwaza ya wanaurumadu hazi. Wajwa huja komori bada wajwa kagamanzo mjimangu. Wajwa mbaba isen. Bada wabalazi pasporu ruju. Bada wabale marashi ya senkero na vero. Hai marashi ya senkero na bainu. Initi hulu sekantero. Initi hulu saero. Wajwa kumoro jambaba isen. Wababa wajwa komoro jolo leo e wanwa mararu. Wajwa hunu kwa na ukubali wani wanawazalamu. Kwa jajwa kubali wa hunu manga. Kwa jajwa anzi wa hunu manga. Wajwa kanyi mlo manga mlo komori gamanzo mjimanga. Yode manu wababa wawo wabala uzulifu na rohombi. Wajawo hii wajwa mbaba isa ni bada yaga mazomu je maanga. Che waba ye mbaba wuna je makse. Runika abaiki manamisha janyumeni. Kajajo mkubali. Nimporto kwa. Manamisha hangu. Si ta trouve l'opportunité. Kurenge telefoni ya. Bada gaone ni miro hangu. Imrumeyo hija. Une opportunité à Rouharo Houtla. On a dit que nous avons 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 dit que n
Yangu joka uyanshije. Watina mana. Mdru ya mbaka na uza ya kangedena ye. Ya mtri ya mpira deja gandola fanya witmo. Ya tso urenga grosses. Ya tujuka upano jozaya. E ya bongu bakide na ye juskaka. Vome ya juhe ya klawe. Yoti fikira ambi yo haini manada muluna wongo loka yode solution. Yode solution. Yo hundwe opportunite. E mru mehaja. Ya boy jom kinishe mru meyone. Yamba ewa. Panutula mguto nga mru dinu hambi. E katsabele kalmele da muluna usi. Kaya mru mshe ya juhe ya klawe. Akwa kujameli tukane mru mshe. We mrikao utso na wanakomo. Utso profite mru mararuo. Wa mjaza wana. Wa mjaziza wana ya buhata henu siku uto mmita. Ili ya huniko wanaho. Changu wansuka ya kutina bezwe. Tina bezwe nzaye. E ya bonyu wanada mumjwamba ukaibide mana mshiaka ugamoneka yofikirambi. Mlika homa bia kuna ntina upalu zada minawe. Bari hafanya maria jamla gekuma ruja. Hey, vaut mieux être seul. C'est vrai. Yala tuef. Wabebe wanua zulu. Mjua kafaransa kamna unga wangu wa mara wa manzeni. Gamo doko mwani mwede mara gema inosa. Vahuwa doko mwani gama zene de faransa. Rija mdugu juwa nanzulo hojaza ya mdati jomba hali hitima. Shahunu ngabo galer. Yesu lo faransa doka ya mgabo doktor nungu juwa angalia. Yesu lo faransa kijomu kisha hunda mba hinrule. Shahunu ngabo tambu za fami ngode ziwa. Uwe berje wangu angalwa nai. Uwe berje wangu urujwa. Kutujwa uyela. Kutujwa upatamba manje hofukoni. Hainia e berje wa hofukoni. Yetu bakarma hiti. Kana ujua utupatamba manje. Yambangu ani yabaki harima mba mbawewu. Cha yosu ruzimu manje. Izo pianga zijiri. Yabona mdolo wa nyimle hokomoro. Na mkera dhuma hunruwa beba wanuwale mewa. Wasi hokomoro wajambeba isanizi ankili. Wambangu wa mregani ujahunu mruna fikirinro. Buwa nasu watu warungwa ujahunu waja watimbi wambi. Ngwa timbi wambi. Ngwa sufreo. Uwe mwana mshumru wa mararu ya kaubidi kaba salzamba ugena grosesi ngulindwa ya zaye. Ya mrumi hambalia hindi hamtu ya mpila za mfuu. Hamtuonda ni hambalilia. Ya mwanamshu hatu mem ham, gena mna telefoni wa alo. Na mna telefoni ya mrumi ya mbalia hindi zahe. Ye fixi haimenye. Ya mwamba hindi walo ni yode tele. Ya donja YouTube yongalia. Yode hadisi juma beni bwana shohangu. Na mfikiri. Ni wanaume majansi hawa hombi. Izo pia kamna ujibwa badaga mzamba wakaya. Mrende mavampiri. Gama nzomu nwa nashu watu ze damu. Gama nzomu menyo nashu watu ze fikira. Gama nzomu ani mwasankade. Gama nzwe mafu hata mwalo lange mtoze grifu za hanyo. Nguna rpone sharisha hanyo. Manamu shahangu. Wallahi banda hunike adres. Nemde sirka la Faransa. Oja ya kubayki ufanya marajuda wenaye. Huwaele za izo subiseo. L'importance yeka mua. Yeka mreme. Sheka makali mamai. Yeka makalima ya upulivushe uyoambie mrumshe. Yeka suifambi uyoambie mrumshe. Shalhamdilai kajaparo jiso mwono ya mrema. Yode mana juo mambia ni watukofu. Hanyotipia. Garambie mjomba woi. Ya ukaya ya dressinga mwijuo. Gamjojua ni pare wangu walo pari. Yeka kuja change. Wajo haho. Wapare polisi. E mwanamsho hatu kujo shida jidefande. Au kamrumshe wa mlola. Ya jaha mariage. Kajameli todumba lilie nyumba wenda zao. Shari ya shafaransa kajameli. Kajija otorize. Eka hawambia mgodongo mba lilia. Eka hawambia katina telefoni. Wallahi ngwajo huona ukaya we kriminelle. Ngwajo huona ukaya umanadamu wapeu. Nga aminia ukaya bo mzewewe. Ngojo nje haruma problem. Yeka kuja change. Waona. Ya uke mrumsha haa. Hamerite. Ya enshampe. Hamerite. Ya zaye. Hamerite ya kanemwana wode humtri ya mpira humbalilo ndani katuzaya hasibabude de zembi umrendao gomkutumni katamba liberte tsoka yonzi yekadoro hakatina mwanzani katujua hobonze hoje rango siku ya haja humtri ndani hata humbali ya mzungulie wakumbalia ya wode uhima o balkon ya donga lehawa gamrudi nuhambie yekabo mzewewe kuja change wanze mrumshaho wamlibere wamtompira uo ya zamnamana
gamjo pua wangu ne adresse yo wajeyo na ngwa jo pare police e manem chewo yo le se police ali so wallah ngo jo enshi haru matambu wallah ngo jo fungwa gamhamdio ngo jo mana amanti shuhina jana e kango le ukaya famara sudo nae hata ngo jo hunga makirtas hauka hunizenza piangizo watu kufu ye numero 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 merci beaucoup ma soeur Sima Helinam nampare hau donne conseil mbaba woy mumeleze wasaya wanike mwana mshohatu soulagement na conseil hau ke mwana mshohoyi na rohunku woyi hajojwa kagaja kanze mbaba woyendeza hajojwa fanyijwa ngogajina emrume yo huja yo ukabo yo ulala ye masihu atojo aruhendeza ne mwanamsho wa ingubaki anabia tulamu gamanzo mdu mangu ya elewe rienshi tranquili rienshi ampe ya tutunrede hama esklavu nende na tompira ununzaye na mangalie gwanzo mdu mahe we mwanamsho na 25 ane mdu mege na 57 ans we ingu manzo ngule koneseze njema shana ngosu kuyaja katu yenshi mahaba mema ya latif ya robi aidez-nous jusqu'à quand? S'il vous plaît, essayez d'appeler. N'aime pas me donner des conseils. Il y a un numéro de tio. Ou un achouhang ou un djadzahang. N'aime pas le baoué mana djamana. Gabom le abou majoshida mumzaye. Gabom le abou majoshida mumge. Mouambi makari, mais mouanem chouaye ya kesoulage kaishia. Mouambi mbabaoué makari, mais mbabaoué yaramboué, kaizu yaranda ou nous crème. Namlole hata shakatina droi ya mbaha ya mbalino dani ya mfunge. Hau ya tizade na ye. Watu binadamu. 07 48 45 19 33. Wanadamu pia mkwa jo numero hangu. 07 48 45 19 33. Nampare pour soulager cette femme. Nampare pour donner des conseils à ce kalboche là. Mitu de sa wangu zanvu wapare. Mais j'insiste. Parce que Kaïche Makalimani, Jom Kinisha qui est soulagé. Et Kaïche Makalimani, Jom Kinisha Hawaii, Tinio, Tsi 0764, Aïe, Netska Yodionatora, Mtsi Pare, Yoba Yodion Fanyo direct. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Oui. Nyezimuna Niki Khatima Djemo, Nyezimuna Niki Moussomo Maya Rabbi. Yemanga Nika Ujaili Kleshonga. Kabati kupluye nda o normali. Kabati kupluye shi o normali. Wangu pia nguwa tungo usepare. Ye mwide manamshe. Hawo mwide manamme. Izo nungo ikawo zinu kazijaka yo wadzadzaku kwa tuzienshi. Wadzadzaku kwa tuyenshi zinu gozinu. Kwa tuzienshi hata. Subhanallah. Yede hedu ni juskaka. Watukufu. Ndarizia wakaya. J'aimerais bien que les gens appellent. Ya uniki mwana mshatu konseya ukawe mwana jamwana. Nyeti pia nganya buga mnangalia wa mama popote. Kamtuna ya ukaya nupara tito we makalima hangu. Ijo mkinishi ya mbaba uo. Ya njimaru wa imani. Ya uni ya ukaya uomru mshe uomana jamwana. Ketubidi ya subisa za ngozozo ntipia. Ijo mkinishi ya mupara. Imwana mshe uya kesulaje. Imrumea change. Sha yomi ya diminamnika. Et kakaja change, gam dje adresse. Et kakaja inda tuom pura hem rum shahe wo, wallah hem dje tuwe adresse. Am dje itoa. Donc yon y para. Yon la tuif. Nizi mouna ni ki khati manjima. Zinu go djou nga wana ou mazi shangila watu kwa wun zamba ou yon la tuif. Comme Rouhamad, salam alaikum. Vous pouvez en participer. En tout cas, là où j'ai eu un peu de temps, il y a eu un peu de temps. Il y a eu un peu de temps, il y a eu un donné soulagement, mais je suis chouard. Il y a eu un peu de temps, il y a eu un peu de temps, c'est pas normal. Il y a eu un peu de temps. Un peu de temps. Allô? Allô? Oui, ngo jiundonda ho. Amjundo na Marseille. Ewa ngaru shilia mzazi barak. Mimi za nkota na message mzizi nkota ni Marseille. Na de rongo za
wakumori hao jumbi kukana dini sutumba bau wafanya o zozo pinjema mana vano hasasa mbukutu kabeza afanywa yomru mbukutu karene umwanayi nibani uwa mbukutu mshamlola shawoti mbukutu wafare nishawoti waishu nae hamlola halo nae vano yomkinishi haa mwanamshe haa hini hambia mbukutu kana raham kutuha nazae mana vana wana wa sheheliyo mba woka sasa wazua profite iti shawoti mwanamshe azao Evanu sabari hapo chuo hana damu chiepira hadai. Yabu na kanga rutunda umro. Sekom sekato saham saidi ya harbo imesha ya hae. Mana angare loka na wam sete kumwa na mshia java sa alona e kato juu zi lohu zi jiriu yule mana mbaba u haprofite okazio amre na u haina palo kwa atuhamre. Basenga muamini ngamu ya kinu kana jeli kambo mwa na mshia ha hazaliwa huu. Au mesi kwa hazaliwa saa mwanamke aloha ni huu. Azuwa huu, aelewa huu, strategi zilo habaha. Kajajo ukiri. Au mesi hamba zisa umangu, shaha jomuwa. Hajufanya saa urende hata basenda mjofu kana sisi wanawaje. Mekanga ranzi, isifiri rikubani ya mungu rianza. Ushare kanga rianza wakabasu kwa shinda wa risia. Weloa, dongu yeye hajojua haa. Hae, hana da uto wa shaima na kasu tujua mwagom kinuwe mbaziza umangu habalezi lakide tujua taitarifu ya hae franchima hela ifanyonae ya bili na hansi paske vano watu anada ya mumkinishi haa jihalali hase aloruke kaja zaya mwana mana garijua ote na oto hamba wakumori paske vano na problemu ya uratisu oto hamba wakana haa mwana vale deode wako mkini mele kum kwa soga wa sinyaleo Donc, kabati hata mba, mbe mami ujo ukiri, mbu hamba zaya mwana wa mjini, waka jasa ya mkasapa imu. Ujo hondo zaya mwana wa hula, mwana ole ule ya kusai. Na hansi, atuwe mtira uo, hazae na mbu mshi wahi. Ya bili, ahansi za ufanya hama uo esklavu, aloruke, uoti uote esklavu, mbu alalao nae hawa na usiku, hafanyo maeshi na ye, Arie mungu pake hizo pia panyao. Ok, masur. Ok. Haya, bagabu waparao. Merci beaucoup, mashallah. Waparao vano gamtsugu wapara. Awotsainu nimeru ya mayoti. Nyezi muna liki khati manjima na mwiso mwema uhanzahi robba la alamin. Nyezi mwa rengezi wanadamu walu wapeo. Wajihansi na rohombi. Watuna hata mbaro huu tuka yonzi. Ya ufikiri wa ulanga. Alo, assalamu alaikum. Alaikum salam, kira. Upara upartisipe hau? Uwe, kipara ni partisipe. E partisipe, do minuti banada mungu wapara. Nga rushila mtukufu. Nga uji unro nda hu? Nga zunzo, anji unro la rinyo. Ok, mtukufu. Utido ishili ya yuhonga wajibu, vunguza yuhobango ishili ya yuhalafugo jom kisha ulo jibu areta. Vazi. Tako. Yonaka utani hambe votiramu. Paske banu si mdu ya kufa ya mariaji ya naharara kumkua ekaezi nunguza ekazijakiri. Yabu ilazimu ujise mdu mshe ekae ya mariaji ya Yohote ndiho ya liyo, mrumishe uo katiyar mafikira mariaji na timariaji. Wongwa nzu ya enshi dene mrumahe hatrankilite ya mtowo mpira ya tidomba lile nyumba. Wala, namwelewa. Shababa mwanamshe, mrumishe, eka kwezi mrumishe utaha ulongo zifanyishie, zofanyishiha. Maneka mrumishe utaha mrumme, yofanyishwa ya te mrumme hamkubalia. Ikaka tuanza ufanye shwa yae henzahi. Shabu mfutuwa hizu ya fikiri shamana mshe kaka tuntaha iyo kawati mdu mshe ya hanapufari kawati mdu mshe ya hanapufari mamdu mshe kinyume zisile kufaria shamdu mshe kama katutaha mkatutaha wadabu tiramu wade mdu mshe ujuo au sino nzima
na to participe na mwana to address mungu ya roa yene ya mto arushini yao wala shakina ukilu rwamba ukana avanu ngutabio jawa na mungu na to jitolea umiki address yende ya mrenge ya adresi hanika vanu nga wanadamu wanzao nga wanadamu maprofiteuse e mwana mshohaku yeti profiteuse haja hunu alagwani mrumme e mrumme gumlendo nai ngwanzwe mrumme ya shanju au kaya mesaji hanambia do ufanya makali memrumme heka haishia ya elewa ukaya izwarenda uzoti njema e kakajazi ya badaga minadresi kaja shanje Gajo pua wandu wende yabo, wende baike kwa tine la kile, shao pare polisi, kil ple kil neje maname wengu jonjar ma problem. Ba ya hui lazimu ya one kange ni abane wahe, na kiyama kange ni amana mswahe, yeke zareno zoha, tutadiha, ya mkejabi ni ya mfanya izo. Mashallah. Ilazimu ya one kana wei bane wahangu. Ya wahe nisa la jufanye wa wandu na hii, ya wate wa yeke msikini ya. Maraba meji mtukufu. Watukufu garango apeli tsai nu fix. Ipara wana mashallah. Baiki apeli nraru. Bon izonga jo usufize. Aukaya angaru wanao nezembi na upeo. Assalamu alaikum. 09 ni para. Awiyabungi nguni paru nga mumparu tsainu yutubar maa. Watukufu wanasho hatu mnyezi mune mhifadwini. Nyuanao memajanti ya ukaya objektifu ya hanyu. Mundosho mtahao. Mlale ani mlegu wanasho hatu marile mesklav. Wanroti piatisa uke mwana msheweti profitezi. Uwe mdu wanzo mdu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Uwe alaikum salam. Ya ufanyi ya kuzazidi. Alhamdulillah. Yungwa jungu ndahu. Ma soeur, Kinazanga, Mushilium, Zazabarak. Sabaho, Jura, Sava. Alhamdulillah, Sava. And then I'm going to be Sangayavan and be in Manamau. When is the Kayam Rumayam, the telephone Izo? Yo, Matadi, I'm saying, we don't zero. Yo, and I am Kyum Pira, yes, I am. Bien sûr. Katina telefoni, katina, bomaso katina telefoni ya fami ya uka gajato liberewa ya kane telefoni. Ito tide mna gadgeti, jimba gojo para mjo para basa mtukufu. Ito tide mna gadgeti, kawo hamni, yo mbo haka ngondo hazin, duwe basa. Hey, hey, avangene mna gadgeti, bwa tira, usangotwe mwane msumjini hau. Wetwe mdu mne, zadu
njahara ya bomasweli njahara ya chana la mupangwa njua wanguna warengezi nwa jina watirengezi nwa jina wangu loparinga mihunu watimdu ni mjua chana kwa joka tura mungu wano nambi mungu wano na upeu guifadho na shwahe ikati ni mungu nwa jina ya mkumaru jamba ya mungu hawa la tura mungu wala tika setu ya wo tura mungu mjua la tika Badi wabira nwa ma islamu bo masori do ujua ze fami wa imrika ulo harumatambu. Ya bo mimi hola se mesaj. Njamba nga mjuhenda yekemba ba waika ja change bo masori. Yekemba ba waika ja change atuwe moto wa iwa mpira. Ye manamshi ya juwe fasiri ya ladha ya mahaba. Nga wajuhenda wangu ya bo. Badi ya mo... Ye moto bo masori kaga ya kanze mrumme hato juu hamba botula mjojwe masi hunklau. Shamba rungu wa dun manere mrumma hangu ya elewe ya ukaya. Mimdu wa bidin zaye. Mimdu wa bidin ye sharmo maesh. Izo dizo ya nambia. Shato juu hamba ukaya nifanye dun manieri. Yendi ya bondi ya rungu wa endeza. Olewa. Mungu na zemba da weye shia misashi inu. Wake wangon partaji ya ishiye. Ya shangiza nungo hizi mbea tuwe moto wa mpira. Ya hunde mna manabeso mayama nada mumana. Narada menji maso. Merci. Okay. Dalpara o barono e capitana Eldarasa, Monsieur Djiba, le général d'Eldarasa, para ngarim para o il a participé au kangam joya ukaya. Si si kartina reli a aussi il s'agit de protéger na shohato, ruanene zembi wa ndikao, ngwadzwe mafuho sa komori, wanashoa kuwaja wake juma watsimbiambi na uwarenda nai ili waungeshi wanzao. Assalamu alaikum mon capitaine. Garuhishili au capitaine. Tiureye salamu ya kisilamu tibutoso. Wa alaikum salamu mtukufu. Ama abando ni njia oe umru wa bibi na naishia shawa tika orsije. Shaba ime mwanamshi wa mpira ya voti sase lewaka mpira wa uzia le zayo. Na wotiramu ramira wesi beruko waniliwa mzade mkomo. Bien sûr. Hanafungo na se mesajiyo ili mzee ya ishiye ya jwe kangu rendo naisha a realite e mwanamshi wa mwanamshi uzaya ya wawo nisanyanzo zahe mgu mahae. Haukaya mkubalia izo ya nzawa amba, nganzo ya tempira bengu sawe mbaba, ikatuta haya zai. Na wumwa na mshe, baraka ya hunu manga, mwana, wakomorite na wamba ukaya, kaya ndola ijambi, na usha mimi wamba ndola njima diyo mdo hundra mwana. Shwa wakomori wamba ukaya, ndola diyo mdo ya hundra mwana, yani ya vosela vediruka, eka kuja mhundra na mali, kuja na mhundra, sheka hundru mwana, vo hundru ze mali ya ukayo ndo tomaya. Anafe mwana mshe uo, ambia ufanye mesaji ile mrumme ya ishiye ya jweka nguri ndo na isha we mwanamshe mkwanzo ye mrumme na ndo mkubalia ya mzililie yenzaya noka sujua yenzaya hengio dati hindrini mungu haya ya dati hindrini ngejozi ya dati hindrini ya we mwanamshe hamwanza ya we mesaji ule mbaba uo na ishiye na keradi yendato we mwanamshe uo awo mpira uo beke mwanamshe katumwanza iyo fati auka wani bo kapteni ya bwamra jezonru Le ukaye mwanamshe wenge na 25 ans. Yimbaba nge na 57 ans. 57 ans na 25 ans. Gugu e mwanamshe nango suku ya haja. Yimbaba hamchaishi amna telefoni. Ambuhe telefoni ya bali ya komori ujahono. Hamchaishi amna telefoni. Wa buto. E kango do hazini. Yo ule nge mna telefoni. Ambala di hazini hambali liye nyumba. Ezi jo ujiri. Yeke nyumba njamro. Ha? Awi. Iyo hatari nziru, ya wimbaba wa hatari ngemoto wa hamukundamne hamukundanyi eskilavu. Hamufanya eskilavu ya wama hansi. Na mwana mtiti hamaduo, awe mzeye na keradi ukaha bahatisha, haungumuna mshe shabadi, arudinge na nge amurezi naye. Gumanzo, nende mtowe, na mtowe yeso nditije hindrini hiyo mpira uo, ya bule mwana eka yeye haono kasa haza mrofa nkanta. Ui hazaya ngena emru mshe ya mlola hakalo la renyone zi kroweli, wendo haza wanadena eka, wede mwana mshe wa madomu komori ya mlola. Ah,
sabure sabu hazaya sabu harindu duniani eka amduna duniani jiri shabu msojo le zina laika lina uzimia e mwanamshe raha na kerabi haweka lewe ni mwanamshe haza kumori shaka jazaya nai kajaza kumori mwanamshe kajaparuza wala ya wogo uzuluma uzuluma na kerabi le mwanamshe kumwanzo sheka kakumwanza kajajo kubali ya tiyewo mpira huo arudi kajajo kubali ya bakiyamu iyo fasili hato jodaza yende hazini ya pare polisi wajea wabuo wumdangogo ya rohende zani mbaba wote na hajordia nji haruma mushki haruma tabu basi mesajinu ne na ikaye babul baraka mze woya stakafiri ya nale shetwani ya garde mdumshahaye ya garde mdumshahaye baya yonde joka masilaha baba hatisha gena mwanamshe shababi moto ya tijia mtinze maesha ya duniani na akhira bae maisha duniani na akhira ni kamra hungumana maudu mriye lawa ajadu hungula botira ngone kia sinu nga mi mroja mba mi wewe ndi mwanashe wangu na wendu na jove hava sainu ngoni wono ranja kaza njakaza mna upuzi mwewe weiswa juu na mwangwa pepe imana na mwa upepe nda wana na zaya na kabula wano kavati mbrava ajwa kubalika tiza ajwa badula anzizi na durani wanu waonea unu wanu wana wahuwa hangu na mitisa sijuhura mwana rawanaoshe rawanaume walola wazai mashallah mbese si Facebook ya wajana titi jimba fees kamja mwona simwono ebe wala moto wala bani hao botiram fuati wala hata ntisuri ukaya kaja hukaza mwa mashallah wana wakati na dojo wa mshi mkaya hukamtiti nerengalele kisu kila hangu hukamtiti na fuati wala haisawe hewi fuati mwa wala mashallah kawe na baba hainu redungana wanroja mbasibe ya haumide zuki wao ebe wala yungi ya mze wona kerabi hamungu na mtume mda henda hijazi ya towe mwana mshe uo mpila uo ya mbulie nza eka katu mzaha na mbulie endeza chekangu manzo na mtowe uo mpila uo wajaza kumudha akheru wala hafwa mimi mashallah mu kapiteni long vi atwa respe na tu kapiteni del darasa watukufu mnyezi mgu nandike khatima njima na mwiso mwema mnyezi mgu ajailie owa lula owa nasho haku wawanzo wawanzize owa nasho lula nwanaume wawanzo wawanzize heni mbaba ujosa komodo nyo nasho haku mdojo ukaya mruna nze mgu wa mahaba shamgu atidunge ye manga ba e mahaba mjoni suwai hone majwevien mbalo ujahunu yoka different e mahaba mjoni suwai hone wa manga mjahunu faranta yoka different mnyezi mgu nandike khatima njima ya hifadhi mwanamsho haku woyi, ya hifadhi wanasho haku, mgajali ya mbaba woyi ya mru mahae, ya une ya ukawe mru mshi ya mwanza rangu komori, ya mkubali ya mlu la hauhala li rangu hiyo komori, ya jaunu hamariyaje mru mshi gu mwanzo gu mrespekte, ya mesajinu ya mru mshi haku kajaka unambia kumkua, humlawe, humre nti hau yendezahe, shaka uhambia ili ushanje, hauka dejange na 7 mwa au 8 mwa, humtri ya mpira na uhu mambia ukaya kuna utowa, bakutina bezo la uzaida wenae. Raidi wade mru mshi haku humbali londani, humba kutina bezo zaida wenae, ya bu mwana mshi hisa toma ukakedo anza bakide na wabake maana maha, ya bu kana parujo humra mwana banda humba kutuanza uzai. Mnyezi mwana hurengeze imani, bu mzio hangu, bu mjomba hangu, mnyezi mwana hurengeze yeroho, usikine ulojoka ya womru mshia wanza wanziza shaitu muheti yavo ukejuma umkufuru na umrenda nai bawati ubinadamu hata mpaka de yavo long vi avu bom gani manzoni haswabwa mnyezi mgu wanasho hangu wajadza erdaras wajadze wakomor gani manzoni haswabwa mnyezi mgu karna uzi ya huwa nane zembi avec le respect l'importance siti sanu anon wajina wako uheya wasafihi wanro madzina watunu wanro zefami shasi uhamba d'une manière e mwanada muhailiwa ya ukaya, zinu tinjema, zinu kazirendwa, shahoro javanu, risafihi mru, revubo mru ledzina, rembu umbu mromji, uweti tiramu, kajajo parujo zifanya, hakangu jokaya, ya utimastehi, wetu binadamu, ni mkovu mbandro miji, mkovu mbandro madzina, na mbaki, baso ntipiani mbugu jwasuli ya muumba, ende ya jelezezwe kawu ya kaufanya duniani, hata mpaka dayavo, boom, long vi avu, insha Allah.